Rais William Ruto ameendelea kuwashtumu maafisa wa polisi kwa kushindwa kuhakikishia wananchi usalama katika kaunti ya Laikipia. Ruto anasema kuwa polisi wamejiingiza kwenye vita vya kisiasa wakati wa kutekeleza majukumu yao. Naibu Rais amesema maafisa wa usalama wako mbioni kumdhalilisha baada ya kukabili uhalifu. Ruto alikuwa akikutana na viongozi kutoka eneo la Narok Magharibi nyumbani kwake mtaani Karen. Shida ambayo iko Kenya hii ni kwamba yule ambaye angesimamia mambo ya usalama anafanya siasa ya bure na siasa duni kwa mambo ya usalama. Mimi nataka niwaambie wale walisema ya kwamba ati mimi niko na shamba kule Laikipia ekari 1015. Mimi nataka niwaambie kwa sababu nyinyi mumesema hiyo shamba iko na ni yangu. Sasa mimi nawapatia authority. Hiyo shamba eka 1015 mnayosema ni yangu, endeni mugawanye mupatie wananchi. Sasa mimi niko na shamba huko. Sasa mimi nimesema hiyo shamba kwa sababu nyinyi mnajua mko na details. Hiyo shamba ambayo mmesema ni ya William Ruto 15,000 acres. Sasa nimewapatia authority, munaweza kwenda kugawanyia wananchi wa Laikipia. Ndio kupatikane mahali ya wananchi kulisha ng'ombe zao.